Blaza ni aje? Yes. Kati ya mwanamke mwembamba mweupe na mwanamke mfupe mweusi ana shape, unapenda mwanamke na gani? Mimi binafsi hapa napenda mimi mwanamke mfupi awe na shape. Niso mweupe. Ah, unajua mweupe rangi tu. Afu istoshi, yani kama mtu anakuepo yani mwanamke afu ana shape, ana utofauti na mkuki. Unajua ile. Kwa mwanamke mwembamba ni mkuki. Huo ni kama tu mkuki. Maana ukiangalia jinsi hivyo mwembamba vile, nafikiri mwili wenyewe kama ametunziwa roho, rafiki yangu. Na kuwe na boa yani. Yani watu fulani ambao mimi siwezi kalizika nao kwa kweli. Mkoa wa Ubungo umezungukwa na bahari gani? Bro, hiyo inajulikana, imezungukwa na bahari ya Hindi. Ah, mkoa wa Ubungo umezungukwa na bahari ya Hindi. Hiyo inajulikana. Aina na mafresh brother, shukrani sana. Fresh. Ah, oa. Baby, naomba basi unitumie hela ya kusuka. Sina hela. Sawa. Alafu baby, nimekumiss kinoma. Lini utakuja kwangu? Sina miguu. Sama kimeuma. Halo. Halo. Nasema nunueni kabeji mpike na ugali mle, mimi niko mkutanoni saa hii. Gulani kabichi niko mkutanoni mimi, nunueni kabeji. Eh, hiyo 50 nimeacha asubuhi. Oa. Mbona unapenda kukaa peke yako? Una marafiki? Marafiki wa kiume au wa kike? Wa kike. Wa kike nao. Na wa kiume. Na wa kiume pia nao. Sasa hivi marafiki zako hawapo? Wa kike au kiume? Wa kiume. Wa kiume wapo. Na wa kike? Na wa kike pia. Hivi nikikuuliza swali sasa hivi, utakana marafiki zako wale ujadili? Wa kike au wa kiume? Wa kiume. Wa kiume nakaa nao. Wa kike? Na wa kike pia nakaa nao. Sasa mbona unanichanganya kuuliza mara wa kike mara wa kiume? Sasa nakuelewaje? Kwa sababu mimi na marafiki wa kike tu. Ah, wa kiume ndio huyo. Na wa kiume pia ninao. Ujamani mkorofi. Ujamani noma. Ujamani nyoko.